alafu tak tak. Kwa hiyo tunaanza hivi tick tick, alafu tuk tuk, alafu back tick tick, tick tick back, alafu tak tak. Alafu tunamalizia tick tuk tick tak. Okay? Haya, let's start. Tufanye demonstration out there. Tuanze mimi na saiki. Haya, tick tick tak tak. Tick tick tuk tuk. Tick tak tick tuk. Haya, tick tuk. Oya mimi tak. Okay. Tukisema 1 2 3 we start. Haya kila mtu mwangalie mwanzo. Tunaanza tusikilize basi kwanza. Tusikilize kwanza. Ningependa watu tuende pamoja. Anza tik tik au tik tik tak. Alafu tik tik, alafu tuk tuk, alafu tik, alafu tak, alafu tik, alafu tuk. Let's start. 1 2 3. Tik tik tak tak. Tik tik tuk tuk. Tick tick tock, tick tock, tick tock. Peter's